Mambo vipi mdau wa soka? Bwana asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo chini video hii iliandikwa neno subscribe na kuopini taarifa zetu pindi tunapokuokea katika channel tupendo kabisa Rich Sport. Ila kama ni mara kwanza kabisa unaingia Rich Sport, jua kama mtu taarifa nyingi mkem kibao. Sasa sasa nikupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ganjani, computer au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe kisha na ukabonyeza na alama kengele iliyokuwa hapo chini pembeni, na unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zikikufikia. Bana pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unatazama kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani, niandikia unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutazama kutoka nchi gani. Nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mali matatu kwenye upande wa comment. Nadhani mnafahamu kuhusu ubora wa timu ya Yanga, ambapo kama kawaida naongozwa na rais mwenye heshima nyingi hapa, namzungumzia engineer Earth. Nakumbuka msimu uliopita, of course Yanga walishakusha kuchukua kombe, lakini pia katika mechi ambayo ilifanyika tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2022, ilikuwa mechi kati ya watani wa jadi, nazungumzia Simba na Yanga, ambapo ilifanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo Yanga ndio walitoka washindi na hapo pia wakachukua vikombe vyao. Kumbuka sasa hivi msemaji wa klabu nzima Yanga, hapa namzungumzia Haji Sane Manara Bugatti, ameshakusha kufungiwa na TFF, ambapo TFF inaongozwa na Wallace Kalia, ambapo yupo katika kifungo chake cha miaka miwili, huku akidaiwa shilingi za Kitanzania, hapa nazungumzia milioni 20, lakini pia tetesi zinasemekana wazi kwamba ameshakwisha kumalizana nao chini kwa chini, lakini pia bado mwafaka haujatuliwa rasmi. Sasa all in all, tuachane na stories hapo. Kumbuka tumerejea tena on air kuja kujuza ambao limehappen this time around. Kumbuka leo mitaa ya saa 10 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, kwa mara nyingine tena Zalan FC in Tanzania kutoka katika nchi South Sudan. Kumbuka wanaenda kucheza katika mchezo wa kirafiki. Hii ni mara baada ya CAF kutoa orodha hapa na kusema wazi kwamba Yanga watacheza mchezo wa kirafiki na timu ya Zalan kutoka South Africa. Kumbuka ni moja kati ya timu ambazo ni changa sana, ambazo zimetolewa hivi karibuni na zinafanya vizuri kwa kweli, ambapo wamekwisha kukaa na uongozi wa Yanga na kutaka kucheza Tanzania kwa sababu za hapa na pale katika uwanja wao wa kule South Sudan, kwa sababu umekuwa na mkanganyiko wa hapa na pale. Sasa all in all, kumbuka CAF wamesema kwamba Zala anacheza na Yanga kwa sababu Yanga walitoka draw katika mchezo wa ligi kuu, ambapo ligi kuu ilikuwa ilichezwa kati ya Azam na of course na Yanga, ambapo walitoka draw, ambapo jambo hilo lilizua gumzo kweli katika mitandao ya kijamii na lilitake over like never before. Sasa all in all, mambo yanazidi kutrend sana katika mitandao ya kijamii, na anavyokuambia kocha na kocha msaidizi wa Yanga alishakwisha kupiga stories na vyombo vya habari na kutaka kusema kwamba atahakikisha kwamba kikosi kinaenda kuwa kama rigado, kwa maana kinaenda kushambulia kweli kweli katika ulango la Zalan FC, ambapo Zalan FC wameshakwisha kutua jana usiku, of course sema usiku wa leo saa 7 ilitoa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Of course vyombo vya habari vikupo kwa shuhudia pale wakiwa wametua, lakini pia walitoa kinyonge sana, sababu hajulikani ni nini. Kumbuka aswa wamechelewa kutoka katika ardhi ya Tanzania, lakini pia kumbuka siku ya leo saa 10 kamili warakichap katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo Yanga watafanya vizuri kweli kweli, ambapo furaha itakuwa kubwa kweli kweli kwa sababu itakuwa imefurahisha kwa sababu South Sudan ndo wametoka katika nchi yao. Na kumbuka nipo na kikosi changu kizito kweli kweli hapa, ambacho kimepangwa na kocha msaidizi, ambapo nazidi kukupa stories zote, na nazidi kukupa story ya kocha Nabi imekuwaje katika CAF na Patrick amesemaje, nazidi kukupa story zote, ambapo nadhani unaofahamu ubora wa timu ya mabingwa hapa Tanzania. Nipo na kikosi changu hapa, ambapo Zalan kitachuana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nipo na kikosi namba 1, of course ni kikosi changu kamili gado kama ndivyo ambavyo tunakiona. Nipo na kocha Diara, nipo na Bangala, nipo na Job, nipo na Kibwani, niko na Dijuma, niko na Aucho, niko na Sure Boy, niko na Aziziki, niko na Morrison, niko na Mayele, niko na Faitoto. La sasa katika kikosi changu Sure Boy na Morrison wako ni wagonjwa sana, lakini pia Diara napo ni wagonjwa sana, ita screen protector Diara. Sasa of course nitazidi kuwapa update zote ambazo zime happen this time around, kwa sababu Sure Boy na Morrison
wapo katika maumivu makali kulikuwa, lakini pia ini mara baada ya Monson kuchezwa lafu katika timu ya Azam, lakini pia Showboy na kuchezwa lafu ndo hivyo. Sasa stories zipo nyingi sana katika mtandao wa kijamii. Hiki ni kikosi cha Yanga kinachoanza leo hii dhidi ya Zalan, mchezo klabu ya mabingwa, kwa maana mabingwa wa 28 wanakichapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Furaha kubwa sana kwa wadau, kwa sababu wanapenda kuhakikisha kwamba timu zao zinapata furaha sana katika masuala mazima ya kimpira. Kila mtu anazikingia mgongo the way inavyoenda, kwa sababu ukijaribu kufuatilia timu ambayo inafanya vizuri sana hapa Tanzania, basi ukosi kuzungumzia Yanga, ukosi kuzungumzia Simba, ukosi kuzungumzia Azam. So hizo si timu ambazo zinafanya vizuri hapa Tanzania. Nakumbuka Yanga ndio baba lao, kwa maana ndio kila kitu. Yanga imezaliwa mwaka 1935, kwa sababu ni moja kati ya timu kongwe hapa Tanzania, ikifuatana na timu ya Simba ambapo Simba imezaliwa mwaka 1936. Lakini pia Yanga sasa hivi inaongozwa na Rais Mheshimiwa Kala, mzungumzia Engineer Earth aka Kamel underscore 88. Je, unamtazama gani katika kikosi hichi ambacho kimepangwa na kocha msaidizi? Unacheka katika upande wa comment na mimi nitakuja kujibu. Naitwa Richard Sanga, hii ni Rich Sport, subscribe kwa wengi utakuwa umetisha zaidi. Tutaona muda mwingine kama sasa hivi. Bye bye.